namna ya kutengeneza kalenda kwa Kiswahili kwenye Python utasema import calendar. Sasa kalenda hii lazima iongee Kiswahili. Mwaka tunataka mwaka wa 2024. Ingereza tu kila wakati mwingine unazungumza hapo na Kiswahili. Mwezi z hapo tunasema tuna mwezi wa pili, halafu tunamwambia print. Kwenye kuprint hapo lazima tuende na Kizungu ndugu yangu. Print kile tulicho kidefine kama kalenda, halafu tunampa na mwezi. Ambapo kwenye mwezi hapo tunamwekea mwaka na mwezi. Kama sitamchanganya kodi leo, Python natakoma. Come on. Python hajachanganyikiwa kwa kweli. Calendar.month. Sasa nikimlazimisha hapa kwenye month hapo aseme Kiswahili. Chakula kwangu nani? Unaona matatizo. Anakuambia kwamba line 4 calendar.mwezi ni shida, ajui. Wewe tumwambie tu month. Hapo tunaelewana. Sasa excuse me. Tuashumu sasa unataka kalenda ya mwaka mzima. Hapo labda ya mwaka mzima sasa hatutahitaji mwezi. Sisi tutaondoa huu hapo, alafu tutaondoa huyu mwezi, tutambakiza month. Pia tutaondoa, tutasema calendar.calendar, alafu mwaka. Hapo tutampata mwezi mwaka mzima kudadiki. Yep. Karibu sana kwenye hizi coding program ambazo tunatoa kama Ogitex. Tunahitaji vijana waweze kupata vitu vyao, sio vya wazungu.